Vuguvugu la Azimio la Umoja siku ya leo wanaendelea na kampeni zao huko kaunti ya Homa Bay, kampeni ambayo zinaongozwa na Gladys Wanga ambaye pia ni mwanachama wa Vuguvugu la Umoja. Unafahamu kwamba siku ya jana pia ulikuwa na mkutano wa Vuguvugu la Azimio la Umoja kaunti ya Kajiado, na baadhi ya wanawake wakiongozwa na Hida ama bibi yake Raila Amolo Odinga walikuwa wanahudhuria hiyo kampeni ya Azimio la Umoja ambayo ilifanyika kaunti ya Kajiado. Na siku ya leo Gladys Wanga anaendelea kufanya kampeni huko Homa Bay, na unafahamu kuanzia wakati wowote kuanzia sasa kinara wa ODM Raila Amolo Odinga atakuwa na resume ama atakuwa anaanza tena kufanya kampeni za Azimio la Umoja. Naamini hii wiki Raila Odinga atakuwa anaanza tena kufanya kampeni za Azimio la Umoja, ni baada ya kurejea kutoka huko United Kingdom ama huko Uingereza ambako ameweza kukaa takriban zaidi ya siku saba hivi, na atakuwa anarejea Kenya na aanze tena kampeni rasmi. Anyway, endelea kusubscribe hapa Jetan Media kwa sababu kila kitu ambacho kitakuwa kinafanyika nitakuwa nakuletea live. Endelea kusubscribe.